Kwanza kabisa nilikuwa nimekuambia kwamba 80% ya nchi yetu au asilimia 8 ya taifa hili iko tuko katika ile hali ya asal, yani maji ya mvua iko ni shida. Mm-hmm. Na tukikuja sasa kwa yale maeneo ambayo tungekuwa na upanzi wa miti, tunajua ya kwamba katika miaka kama 20 iliyopita kulikuwa na ukataji sana wa miti katika sile cassette forest za Kenya, na tuka reduce au tukatoa forest cover yetu mpaka ikakuwa chini. Na ile hali ya kupanda hizo miche ikawa ni shida, na ndipo sasa tumeona ya kwamba kuna cap kwa ile ukataji na upanzi, na ndipo sasa ukiona Kenya tulikuwa mbele sana kukata singine, tukauza zile mbao na sikaenda nje singine. Na hiyo attitude au ile kukaa kwa Wakenya kutoangalia maeneo kama hasa ya kupanda miti, ikawa ni ni sisi tukiwa wananchi kupanda miti ni ya serikali na vitu kama hiyo. Lakini nataka nikwambia kwamba ni zile mikakati sasa ambazo tumeweka kama inchi, na kama vile ulituambia kwamba wakati tuko na ile goodwill ya serikali, waziri, rais mwenyewe, topiko mwenyewe, rais na cabinet yote. Kama sasa juzi tumeona kwamba kuna mpangilio kama serikali ya kuwa tukifika miaka ya 2022 au miaka ujayo 2022 makoni mbili, tutakuwa tumewekeza tumefikisha 10% au juu ya hiyo, na tumeweka sasa kuona kwamba kufika hapo lazima tupande miche bilioni 2.2 billion. Na wakati huu mashirika mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya kama sio yenye yuko kwa wizara ya mazingira, hata kila mtu, hata KBC ambayo ni parastatal katika Ministry of ICT inatakana kwa ile tunaita CSR, corporate social responsibility, 10% au 10% inatakana iwekwe kwa upandaji wa miti katika nchi yetu ya Kenya. Na mimi najua kwamba juzi nilikuwa naona ndugu yangu MD wa KBC akiendeleza hiyo maneno na sisi na watu wengine. So ndio tumeona ya kwamba serikali wako na hiyo bakilio, tumetumia mashirika za serikali, wanatumia tena katika zile non-state actors, how CBOs, how NGOs ambao wakati wanatembea kupanda miti. Na tuna wananchi wote hasa katika wakulima, wanafunzi wa shule, wale wote ambao wanaweza kupanda miti tupande, hili tukifika mwaka ujao tutakuwa tumepanda miti bilioni 2.2, na tutakuwa tumeendeleza kabisa hiyo asilimia ambayo tunataka ya